Kikosi hiki kikianza mapema tu, Big Star anafungwa golini, tegemea atakuepa Yubla Kedi, kipa ambaye yupo kwenye kiwango chake kikubwa kwa sasa hivi. Namba mbili ni Shomari Kapombe, Baba Esther. Namba tatu ni Shabalala wa Kongo kazini. Namba nne na namba tano sasa hapa patapidi awe Shemaloni Fondo na yule dogo wa Miss Kazi, Abdala Hamisi, yule Hamisi dogo wa Miss, yani pale atasema baada ya dakika kae Shemaloni Fondo na yule dogo wa Miss. Alafu kwenye sita na nane pale atakaa Babakal na tuanze Babakal na Ngoma mzamili atoke nje. Alafu juu yao kumi asimame Chama, winga moja akae Chicha Sambi, winga pili akae Onana. Alafu forward pale inabidi asimame Jobe. Mwana ambaye substitute yake atakuwa ni Fredi. Afu kwa substitute Chicha Sambi anatakiwa Saido. Chicha Sambi anatakiwa aanze, Saido atoke nje. Mwana Kibu naye atoke nje, aanze Onana. Kwa kikosi hiki kile cha kwanza tu tayari, yani Singida kashaelekea kipa. Mwana sababu zingine zitakuwa kama yule Abdala Hamisi atakuwepo, wakina Duchu, wakina Patrick Israeli. Yani kikosi hicho yani chukitaja mapema sana, Singida Big Star anafungika.